JJJ, it's Oneface Old, representing Oneface OP, Oneface Mapacha in the building, Kenya Double Trouble, kipenda tuto situa, skiza imoda. Yeah, okay, atisa hizi mepanda beno, mana kipigia skizi ongei, anaona sina maana, paka mtani skizi ya tokei, simu nikimpigia pia skizi wanga pokei, nilimuacha KU, saizi nasikia kwa ICU, tengo pata na chali yake kutoka UK kupande za maju. I hope uko okay, na na wish to meet one day, cause if there's not a Sunday, numana kuna koga na Monday, ukidando na kemande, uchele kupereko tu romande, iwe kanjo makarao, lazimo tatupoka tu matao, ni kama kukodaro, mejisao nungojo kwetu kumbao, iyo sinidiamu kama inzirambo na komando. Ama enza vigeti kutoka dandola kule Islando. Hato mekuja kukupora na vijana si wakora. We chore ya buda manze, we pote ya buda manze. Nkamo muhimu kora wati sanze chino uko Korea. Jua kwa nungumu kukonea, ukani ndoto taotea. Havi jano amesomea, nungumu sana kukusamea. Wanaro ya kidalamea, ile kiwantalamela. Ile kiwantalamela.